Disu tusu tamalefo dosa kava mweva kuhushiva tefo Andi iti shamba nuda dosa kava kundi wana kungerepo PTK, tini njine si connection, nini connection. Maasika chaga naka wakari wachira zimdansu Yeso na uji chawa na skimbo, pastore kundo chivi Nasi na uji du chenge chivacha, ma artista pera, party 2 Toto pezi, sivineli jivuzo nti fake in town, takabikwa na PTK Rascal Epo Ava, tano, ando fanda kila makochi asi Tano, ikone vita mkawo, neta mkwa marijimu, amua guone, kwenye kwa makochi asi Pondi Lisa Ayi wachi mama cha peda zonji kusa sisi Apa ndo kona chichipanyi la imba Meno kusa nati chino zola kaneye Ishto zeti chino imba mungu umachi ya gazilo iti Ndo pati wana mari ya chichipa ke imba Zino kwa cha peda chipo ina imba Shino sa famba seko Ayiko ni kutara wako mana Chimama awe mimi kuzi yoma soksi Shinzo mani Uyindye mwa peda vede ya wanditua ganda kwa basa kusele kundo TV Asi basa lako chikashida kuchansa face yako Face yako ndwe ya kuchipa kacha wadengwa da kusa kusele kundo TV Tango kuburisira kwesi ya kwesheji, pano chiza, dichwa ke Shinzo mani, dupe basa. Bringo space na Jerry B, bachane na Shinzo mani mu dichwa ke, dupe basa. Inimi ni nito kona kupeo basa, leo chumpache makamera. Inimi makapera, mshule meunge maguda kuyo, dichwa ke mnotunga HKD, mshika nga nchumjaka kupinza hai, chiko mandava nyo, makwanza zim danso, anu dava nwa riloya. Kune riji mwagabiko na piti kero nziro baking town. Iri riji mwagabiko na kasa rama soku seo na zika zika. Da tutu wa mechi kawane yake. Anzi zuni wa mwapira mafuisi ne brongo. Iri langaki bomba skwanda. Mwupana wakanga wa mna kampinza. Chese tino siya kutimechi kawa kujazo nina kuzikano. Akanga hapu ukula po na skwanda kata video. So mwaka nesa ndo paka pinda asipana wakanga na kwa kampa. Da zimpana mwumechi kawa. Eka nikarena bukwaya mbiro mpana ami. Mwango machocha wa stokuro mpana ami. Bungu anano siya kutukili na nanti mejika wa Asingu mara kwa jela jela kutansu ketwa Imbo shanda mpana ami Plaza jimi nuti HKD Chakapa kuna mapipa na hawa Chini HKD na skwanda Pamwe chete bati wewe HKD batu kumba skwanda Kana chosu hili hapa sole kundu Chonzi tunyepa Asi mpana ami wakusi kufa weka Tikiri bari jimi loro Seka zaka wapila kijivo Ndiyo bari kusecha malevo Nosaka mwakushipa jevo Hapa wakange wakananga gafa Kuti gafa rikunzivira kubata zvechiluminati kuda kwemabandita ari kusecha malevo changomira tinzoti gafa richapindura kuti kudini Soja Love akabva apinda ipapo zvekarachitiwa kutotangisa mahwani uyu achiriplaya sekalazi sezvanoziya Soja Love ndiye anorwa hondo dzegafa anzi watangisa mahwani zvinondokuti kuna chibaba baba dewa uchanga hondo dzakoweka zvinirire wega haikona kutenga dzevamwe Apa, andupa pera na uze zanasi, chusanga na mchika mchino tira Avano nyepa Kuti wano misa danso queen Kaba uye vari 17 Avano nyepa Kuti voice angu pera ni brongo Ipatane Avano nyepa Papa na vakunye pera manya mshin Badiba danso ndi